إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أحبابي في الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فإنه لا فوز إلا على المتقين. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidia Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zinazoendana na ukubwa wake na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini pia ziwaendee masahaba wake ridwanullahi ta'ala alayhim, ambao walipambana sana, wakatoa mali zao, wakatumia muda wao, na wengine wakatoa mpaka nafsi zao kwa ajili ya kutafuta dini, ya kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe Allah subhanahu wa ta'ala, walipe pepo kwa mazuri walioyafanya kwa ajili yako. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika tunakaribia kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini mwezi huu kwa wale ambao wana miaka kadhaa wameufunga, mwanadamu huwa ana asili ya kuzoea kwamba kuna jambo fulani analifanya, pengine jambo hilo ni bora sana na lina thamani na umuhimu mkubwa katika maisha yake, lakini kwa sababu amezoea kuwa huwa analifanya, basi pengine huwa anaweza akalipuuza na asilifanya kwa ufanisi, kwa sababu amezoea kuwa huwa analifanya hivyo. Sasa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kufaradhisha na kuweka kuwa ni lazima kwetu sisi kufunga, alitaja lengo lake, akasema lengo la'allakum tattaqun, ili nyinyi muweze kuwa wacha Mungu. Yani Ramadhani iwe ni darsa tosha inayokuhamisha kutoka katika sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine, na tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie tu miongoni mwa wale ambao tutakayehama kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Wakati mwezi mtukufu wa Ramadhani unaingia, kuna watu ambao wataufunga kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini itakuwa hakuna chochote walichokipata, kwa mujibu wa maneno wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameisahihisha al-Imam al-Albani katika Sunan Ibn Majah. Mtume anasema, rubba saimin, huenda akawa mtu amefunga, mfungaji, laisa lahu min siyamihi, halafu akawa hakupata chochote katika funga yake, illa aljui wal atash, isipokuwa alichokipata yeye ni njaa tu ambayo alishinda nayo siku 30 au 29, wal atash, na kiu ambacho alishinda kutwa zima akidai kwamba amefunga, lakini hajaambulia chochote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tuepushe tusiwe miongoni mwa hawa. Wakati mwezi mtukufu wa Ramadhani unaingia,
Ulama wanasema watu huwa wanagawanyika katika makundi manne, na kila mmoja ajitafakari yupo katika kundi lipi katika makundi haya hatari sana na moja bora sana. Kundi la kwanza, ulama wanasema inapoingia Ramadhani kuna watu ambao ja'alu shahara lahwi wallahwi. Kuna watu ambao Ramadhani ikiingia wao wameufanya mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa allahwi, ni mwezi wa vipumbazo. Ukamkuta mtu kabla ya Ramadhani alikuwa hana time ya kukaa chini acheze bao, lakini Ramadhani imeingia ana time maalum hiyo akikaa kijiweni kucheza bao. Na ukimuuliza wallahi anakwambia ninapotezea saumu, tunapeleka saumu angalau toni inafikaje, bila ya uoga wala kujali. Na ukamkuta mwingine alikuwa hana time kukaa chini, yuko busy kuochi TV na kuangalia movie baada ya movie kutwa nzima, lakini katika mwezi wa Ramadhani ukamwona ndiyo atafuta movie nzuri akae chini akizitazama akisema tukisogeza funga ya Ramadhani, waliyadhu billah. Na mwingine alikuwa hana time ya kukaa chini, yuko busy na kazi zake akifanya kazi zake mbali, lakini wal asafi thumma al asaf, Waislamu katika Ramadhani hii kuna kitu nakisikia wameanzishiwa Ramadhani Cup. Huo ni mpira ukichezwa mwezi wa Ramadhani, basi mtu akawa yeye muda wake akiupata fursa au ameutenga kabisa kwamba muda fulani nitautumia kuangalia mpira ndani ya Ramadhani. Hili ni kundi la kwanza ambalo wao wamejiandaa na mwezi wa Ramadhani kwa kufanya vipumbazo mbali. Hana time ya kusoma Qur'ani, hana time ya kuswali, hana time ya kuhudhuria darsa, hana time ya kusikiliza Qur'ani wala mawaidha, wala hana time katika vikao vya dini wakizungumziana kuhusiana na dini yake. Yeye yupo busy, akimaliza lahu hii aanza na hii, akimaliza hii aanza na hii. Hili ni kundi la kwanza ambalo tutakuwa nalo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mimi na wewe tujiulize, je, tutakuwa miongoni mwao au hapana? Allah atuepushe tusiwe miongoni mwa hao. Hili kundi la kwanza. Kundi la pili, ulama wanasema wapo ambao wataujalia mwezi wa Ramadhani shahara aklin wa shurbin, ni mwezi wa kula na kunywa. Kwa hiyo yeye kutwa nzima akiamka asubuhi hana mpango na swala yake, hana mpango na funga yake, kwamba Allah ameniambia nikifunga nijiziwie nini na nini katika muda huu nimefunga. Hana mpango, yeye anawaza nitafuturu nini, na utakuta store yake imejaa hiki na kile na kile na kile, na pengine mpaka sasa hivi ameshaanza kuandaa na daku nitakula nini. Hicho ndicho ambacho amechokizingatia sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haina maana hatufai kufuturu, haina maana hatufai kula daku, la, ni ibada kubwa sana, lakini isiwe unakipuuzize kwa sababu ya vitu hivi. Hili ni kundi ambalo lipo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hana mpango na ibada yoyote ile ambayo amebadilika angalau katika mwezi wa Ramadhani. Yeye yuko busy, kimuuliza umefunga, naam nimefunga, lakini future yake hakuna anachofikiria katika dhihni yake isipokuwa nitakula nini katika futuru na nitakula daku nini. Na pengine waweza kumkuta mtu muda wa kufuturu amejaza vitu kibao katika meza, wenyewe wanalugha yao wanasema chafua meza. Kisha baada ya hapo maskini ilikuwa ni saumu tu inampeleka, atachukua kimoja huku kingine huku kingine huku, ghafla tu ameshiba na vilivyobakia vyote humwagwa, kwa sababu asubuhi hakuna anayevila. Hali ya kuwa pembeni yake pengine jirani kuna mtu ambaye maskini amefunga saumu yake, lakini wallahi hajui anafuturu nini,
hajui daku atakula nini na wanaye, lakini akimfuata huyu bwana ambaye anasema anachafua meza kwa sababu fikra yake ni kula tu katika mwezi wa Ramadhani, anasema sijajaliwa, sina kitu, kipo chenye kutosheleza mimi na familia yangu peke yake. Hii ni israfu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuleni na kunyweni wala tusrifu, lakini msifanye israfu. Hili ni kundi la pili ambalo tutakuwa nalo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ewe Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe tusiwe miongoni mwa hao. Kundi la tatu, hili kundi ulama wanasema ittakhadhu shahran kashuhurin akhar au kaashhurin akhar, na hili ndio kundi la watu wengi sana. Wao wameufanya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi kama miezi mingine, yani hajachange kabisa chochote katika maisha yake. Alikuwa asali kabla ya Ramadhani, Ramadhani imeingia iko vile vile, na ukimuuliza umefunga, naam nimefunga, wallahi wapo. Alikuwa ni mzinzi kabla ya Ramadhani, Ramadhani imeingia haachi, yeye akifuturu anafuturu mwanamke ambaye sio halali kwake. Alikuwa avuta bangi kabla ya Ramadhani, Ramadhani imeingia mchana atajiziwia, ikifika jioni atafuturu bangi. Hawa wameufanya mwezi wa Ramadhani ni mwezi kama miezi mingine. Alikuwa hasomi Qur'ani, hana time, na Ramadhani imefika, wallahi mwanzo mpaka mwisho Qur'ani anaisikia labda akiingia msikitini kuswali, basi hana time nyingine. Alikuwa kabla ya Ramadhani yeye asali swala 5 kwa wakati wake, na Ramadhani imeingia, lam yataghayyar min halin ila hali, hajabadilika chochote kile. Alikuwa ni mchelewaji, kabakia kuwa ni mchelewaji hivyo hivyo. Mwaka mzima umepita, hakuwahi hata siku moja kusimama usiku aseme na muabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya tauba. Na Ramadhani itaingia, hili kundi litakuwepo pia. Wao wakishamaliza swala ya Isha, tena hao ndio wale ambao ni wacha Mungu kidogo, basi wao huondoka, hawana time ya kuswali hata rakaa 2 za swala ya tarawih. Ulama wanasema hili ni kundi ambalo tutakuwa tunaishi nalo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ittakhadhu Ramadhana shahran kashuhurin akhar, wameifanya mwezi mtukufu wa Ramadhani si lolote si chochote kwao, ni kama miezi mingine tu. Uongo hajaacha, ubadhilifu hajaacha, uzinzi hajaacha, ushirikina hajaacha, uchawi hajaacha, hakuna lolote ambalo ameloliacha kusema kwamba sasa huu mwezi Allah ameniwafikisha mimi kufika, basi nibadilike angalau kidogo. Nilikuwa nafanya hili bala angalau niache, nilikuwa siswali angalau niswali, nilikuwa sifungi angalau basi mwezi wa Ramadhani. Wal asaf, waweza kukuta mwingine hata funga yenyewe ya mwezi wa Ramadhani hafungi. Nilikuwa naangalia clip moja jana, mtu mmoja anaulizwa, je, wewe ukifika mwezi mtukufu wa Ramadhani utafunga? Muislamu tena kama sijasahau anaitwa Muhammad, akasema hapana, mimi sifungi. Akaulizwa kwa nini ufungi? Anasema kwa sababu ninaishi na mwanamke ambaye si halali kwangu, yani anaishi na mwanamke ambaye hajamuoa, kwa hiyo naogopa kufunga. Sasa nitakuwa ninafunga nini? Manake huyu tutakuwa ndani ya Ramadhani, lakini Ramadhani kwake ni mwezi kama miezi mingine. Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe tusiwe miongoni mwa hawa. Hili ni kundi la tatu. Kundi la 4, wale ambao wanasema manna Allahu alaihim, wao Allah amewaneemesha. Hinama dakhala Ramadhan, ulipoingia tu mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwanza walifurahi sana na kuona hii ni fursa kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha. Faja'alu waqtan lil'adhkar, kwanza kwa umuhimu wake wakajalia kuna muda ambao wao wameutenga kwa ajili ya kufanya adhkari na istighfari kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waja'alu waqtan litilawati alquran, lakini pia ukawakuta wamejalia kuna muda fulani wao wanasema hapa nitapambana mpaka nihakikishe muda fulani pamoja na shughuli zangu nakaa chini nasoma Qur'an, kitabu cha Allah. Waja'alu waqtan liqiyam al-layl, lakini pia wakajalia katika shughuli zao na siku yao nzima kuna muda wameacha huu muda huu
itaenda msikitini kwa ajili ya kusimama kisimamo cha usiku. Waja'alu waqtan lilfaraid ala aljamaa, lakini pia wakajalia katika mwezi wa Ramadhani, pengine hawakuwa hivyo kabla, kuna muda ikishaadhiniwa adhana ya swala ya fardhi, wao haraka huacha shughuli zao na kwenda msikitini. Hili ni kundi ambalo Allah subhanahu wa ta'ala manna alaihim, Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tu miongoni mwa hao. Allah ndani ya Qur'ani anasema, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaynahum min ibadina, hakika tumewarithisha kitabu wale ambao tuliwachagua katika sisi Waislamu, min ibadina, katika waja wetu. Faminhum, wapo miongoni mwetu, dhalimun li nafsihi, wao hawajali muda wote kujidhulumu nafsi zao. Watakiwa kuswali hawaswali, wanatakiwa kutoa sadaka hawatoi, wanatakiwa kuwatii wazazi hawafanyi, hakuna lolote wanalofanya wao. Dhalimun li nafsihi, Waislamu Allah anawatambua. Wa minhum muqtasid, lakini wapo ambao wapo kati kwa kati, wanajitahidi kuyaendea mazuri, lakini kwa udhaifu wao yapo ambayo wanateleza na kuyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala asamehe wale ambao huteleza na kufanya, kwa sababu hakuna aliyekamilika. Lakini kundi la tatu Allah akasema, wa minhum sabiqun bil khairat, wapo ambao wao hushindana katika mambo ya khairi biidhnillah. Allah tujalie tu miongoni mwa hao. Hivyo ndugu yangu katika imani, na kuhusia pamoja na kuhusia nafsi yangu katika haya makundi manne makubwa. Kundi la kwanza aliojalia mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa vipumbazo, akawa yeye kutwa nzima ana taimu na jambo lolote la ibada, yeye ni kipumbazo hiki, ima ni TV, ima ni baa, ima ni pool, ima ni karata, ima ni hili, mpaka Ramadhani, mpaka jua linazama, yeye kazi yake ni hii. Kundi la kwanza. Kundi la pili, wale waliojalia ni mwezi wa kula na kunywa, hicho ndicho walichobadilika. Na kundi la tatu, waliojalia Ramadhani ni mwezi kama mwezi mwingine. Na kundi la nne, wale ambao wameufanya Ramadhani ni fursa ambayo wengine siku 2-3 kabla ya Ramadhani Allah aliwachukua, au pengine katika sisi Allah akawachukua. Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe tusiwe miongoni mwa hao. Ikiwa utakuwa katika moja haya makundi matatu ya mwanzo, na kuhusia pamoja na kuhusia nafsi yangu, badilika na usio miongoni mwa wale ambao watakaopata hasara. Lakini ukiwa ni moja ya wale ambao wameazimia kufanya mazuri katika mwezi wa Ramadhani, Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe sote ambao tumekusudia kuyafanya mazuri katika Ramadhani. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah kama huwa amar, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, la shaka kila mmoja, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kullu ibn adam khata, kila mmoja katika sisi anakosea, kila mmoja analo alilolikosea kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa khairu khata'ina at-tawwabun, wale ambao ni wabora katika wakosefu katika sisi ni wale ambao wamekosea kisha haraka haraka wakaenda kutubia. Naamini na Allah ajalie kuwa hivi ya kwamba wapo ambao tumeazimia kufanya tauba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah tuwafikishe katika hilo. Sasa wakati tunaendea tauba, kuna sharti kama 4 au 5 tuzizingatie katika hotuba hii ya pili kwa ufupi. Sharti ya kwanza, wewe ambaye umekusudia kuacha dhambi yako na kutubia, na Allah anakuita tubu ila Allah. Sharti ya kwanza, al-ikhlasi. Tuwe ikhlasi, tuwe na nia. Tufanye tauba ya kweli. Allah anapotuambia tutubie, huwa anatuambia tubu ila Allah taubatan nasuha. Hivi wewe mwaka uliopita au umeshafunga miaka 10, kila mwaka wewe yuwarudia dhambi, kisha Ramadhani ikija yuwatubia. Unafanya dhambi, ikija mwezi wa Ramadhani unatubia. Yani unamchezea sheri Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya moja ndani ya Qur'an Allah anasema, hakika wale ambao waliokufuru kisha wakatubia, waliofanya maasi wakatubia kisha wakarudia tena,
kisha wakatubia, kisha wakarudia tena, kisha wakatubia, kisha wakarudia tena. Mwisho Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika lan yaghfira Allahu lahum, hao ndio ambao hawana ikhlasi na Allah hawezi kuwasamehe, kwa sababu wanakiri macho tu kwamba Ramadhani imefika, nimeacha pombe, lakini baada ya Ramadhani akili yake na nia yake kwamba ikifika watanikoma huko ba. Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe tusio miongoni mwa hao. Hili jambo la kwanza, tuwe na nia kwamba tunatubia kwa Allah na hatutarejea katika yale ambayo tuliyofanya. Jambo la pili, al-iqla'u 'ani dhambi. Al-iqla' 'ani dhambi. Wewe ambaye unataka kutubia, zingatia sharti hili, tukusudie kung'oka katika dhambi, isiwe mguu huku. Unataka kunywa maji na pombe unataka kula nyama ya mbuzi na nguruwe unataka, yani vyote wewe unataka. Hapana, tubakie upande mmoja, tung'oke moja kwa moja kwamba Allah, mimi sasa hivi na miaka 40 sasa. Wapo ambao wana miaka 20 umewachukua, wana miaka 30 umewachukua, na walikuwa pengine wafikiria waje akifika Ramadhani watubie. Ewe Allah, kama mimi umeniwafikisha, nimefika Ramadhani, alhamdulillah, naazimia ninang'oka kabisa katika dhambi hii, sitarudia tena. Allah anakusamehe, Allah anatupenda sana. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tu miongoni mwa ambao tunawacha. Jambo la 4 au la 3, an-nadamu, tujutie kwa yale ambayo tuliyoyafanya. Sio wewe leo umetubia kisha baadaye ukisimama mbele za watu waanza kusifia, ni bwana enzi zangu nilipita na demu fulani na fulani, waliyadhu billah. Wewe maana yake wewe hujutii tena. Unaweza kukuta mtu huyo anahadithia huku anafurahi, anacheka, bwana ni bwana, Mungu anisamehe tu, lakini nilikuwa hivi na hivi, niwe kufanya ushirikina hivi na hivi, anasifia na wala haumii moyoni mwake kwamba hili nililolifanya hili lilikuwa ni maasi, ni madhambi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hajali huyo, maana yake la yandam, huyo hajutii kwa kile ambacho alichokifanya, na pengine huyu ni rahisi sana kurejea kwa yale ambayo aliyokuwa nayo. Allah tuepushe tusiwe miongoni mwa hao. Lakini jambo la 4 ni adamu al-auda, ni kutokurejea tena. Maana yani nukta yake imetajwa mbele. Lakini jambo la 5 ambalo la kuzingatia sana wakati umekusudia kufanya tauba, tufanye tauba kabla qurbi min al-mauti, kabla sisi hatujafikia kifo au hatujafikia tunataka kufa. Kuna mtu ambaye yeye kila mwaka Ramadhani inapita hatubii, lakini huyu mtu siku ambayo maradhi yamembana sawa, anajua hapa mimi sitoboi, bila shaka ninakufa, ndio utamuona anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Nikuibieni siri, mnamjua Firaun, kila mmoja anamjua katika historia. Firaun, Qur'ani inaeleza kwamba alitubia. Yule aliyotangazia dunia akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndiye yule Mola wenu aliye juu, yule Firaun yule, Qur'ani inasema alitubia. Lakini alitubia wakati gani? Baada ya kuwa maji yameshamfika shingoni, anajua hapa sasa mimi ninakufa. Akasema amantu billadhi amanat bihi bani Israil, kama sijakosea kuisoma aya. Akasema mimi nimeamini, amesema nimeamini, yani nimeamini Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa anajitangazia yeye ni Mungu. Lakini wakati gani ameamini? Ameamini wakati ambapo anakaribia kufa, yani kile kifo kinapomtingisha ndio kimemfanya afanyeje? Aamini. Ameamini yale aliyokuwa akiambiwa. Sasa na sisi tusio miongoni mwa hao ambao kila Ramadhani ikipita sisi tupo katika yale. Mwisho wa siku sasa tunakuwa katika wale ambao Allah amewataja katika aya mbalimbali. Mwingine anasema laula akhartani ila ajalin qarib la saddaqa wa akun min as-salihin, Allah mimi ungenipa time kidogo tu, sio kama nilikuwa sina hela nilikuwa nazo, lakini nipe time. Maana hakufanya kabla, wakati anaondoka duniani anamwambia Allah nipe time nikafanye. Nilikuwa na sadaka lakini sikutoa, kwa nipe time.
nikafanyaje? Niende nikatoe sadaka. Na yule ambaye alikuwa aswali pia hivyo hivyo, sio time ya kuswali alikuwa hana, kwamba yuko busy sana, hapana. Lakini baada ya kuwa anataka kuondoka, anatamani apate fursa hata kidogo pia swali. Na yule ambaye aliacha ibada mbalimbali pia hivyo hivyo. Hivyo ndugu zangu katika imani, naomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sote tuwe miongoni mwa wale ambao kwanza tutatubia tauba ya kweli iwapo tumekusudia kutubia, lakini pia tuonyeshe mabadiliko kutoka katika hali kwenda katika hali nyingine. Angalau ulikuwa uswali Ramadhani, uswali ndio mwezi wa kubadilika, pengine ndio chanzo. Ulikuwa ni bakhili, angalau funguka kidogo. Ulikuwa ni mtu wa lahu, angalau punguza. Ulikuwa na mambo mbalimbali, angalau rejea kwa Allah. Allah tuwafundishe tuwe miongoni mwa hao. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma waffiqna ila ma tuhibbu wa tardah wajannibna amma la tuhibbu wa la tardah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.